tugenda kufa. Nyabo. You don't have the school shoes. Hey! Just come in front. Mukama bana atasa ne bawona wo. Mujja kwesuna ko tugenda kufa. Tugenda kufa. Hey! Kawende muta. My lord. Wanji? Look at the shoes. Look at your shoes. Are these the school shoes? Bambi. Come. Tugenda kufa. Mukama bana atasa ne bawona wo. Mujja kwesuna ko tugenda kufa. Mwanaume usiku umekaa kwa matatu na msichana mrembo, hata mjaongea haumjui. Makanga anakuja kitaa akiokota fea, akifika kwenyu bado huyo msichana anatafuta. Kama mwanaume unatoa 200 yako kwa umenyamaza unapeana. Alafu makanga anakuuliza swali ya ujinga. Nikate wawili. Kama mwanaume uwezi mwambia kata mmoja, utakaa mbaya. Na uwezi sema kata wawili, haikuwa kwa mpango yako. So lazima utumie creativity. Kwanza unajifanyanga hujasikia kitu amekuuliza. Unaanza kumuuliza vitu zako. Na by the way, si utaniweka kabanas? Makanga akisikia atakuweka kabanas anajua unashuka peke yako.